بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فصل هذا فاصل. أسباب التيمم ثلاثة. إن شاء الله تعالى تمري موكزي ويتو تتابو تيتو سفينة النجاة نوكازي وكان كتك درساديتو جرو بإذن الله تبارك وتعالى نتصول درسا أم بيقوان بأسباب التيمم ثلاثة سبابو يكسوه رويسي ومسانغ سابوناتو لأنه ويسي ومسانغ وبدل بوسي يمازي نعنى الله سبحانه وتعالى كشغنب يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. الله سبحانه وتعالى مشوا وعنى شغنب مكوانب كما منكوشا مكوانب مازي فتيمموا صعيدا طيبا مكوانب كولاني مسانغ مكوانب طاهر مسانغ ويدي مناك وقصدين وكولين. إن شاء الله تعالى بإذن الله تبارك وتعالى جرى مركنا تصلي سبب ويزام بيكوا مزا تيمم نحك مزاك نلوزك وزاك نيوما بإذن الله تبارك وتعالى. إن أسباب التيمم تيمم أم بيكوا مبا لقاء هاني أم بيكوا مبا نكو كولا أم بيكوا مبا مسانغا وكولة كشريان أم بيكوا مبا وكولة مسانغا مسانغو ونوبات أم بيكوا مبا uhangusize uso wako na mikono yako. Fasulun hadha fasirun ino yadumula sheka ijingire kunyuma na sheka kizalongozi. Asbabu tayamumi sababu ya kusoyera wesi wa msanga thalathatun ambekwa bantatu. Fakdul mai ni kukosha mazi. Mazi kamana kosheka na kwa sira yose wakatumu ambekwa mba wasoyera wesi wa msanga. Sababu ya kaidi ambaye kwamba wal maradhu ni unyonje. Kaneva unakuka kuna unyonje upatika ni mamuri wa mru. Mazi kanema kadala mamuri wake ambaye kwamba na suhe ama na ingire koma. Walidhalika ama nafe. Walidhalika ambaye kwamba na garuke na chiralu. Wakatumu sababu za kamazi napatika na ambaye kwamba mazi hata kanema kama yayaho. Mruyo ambe kwamba asoera msanga. Walihtiyaju ni kuhitajika. Ileihi ambe kwamba mazi ya hitajiwe. Liadashil haywani. Kwa nshiru za haywani. Haywani ambe kwamba muhtaramin. Haywani uja ambe kwamba muhtaram. Hakuista hiki ambe kwamba kukomigwa male. Mahaywani ni maili kuna ya kuitangwa gairu muhtaramin. Kuna kuitangwa muhtaramin. Kama kuna patika na haywani. Linashiru na haywani jambe kwamba ni haywani muhtaramin, ni haywani alikusta ikabe kwamba kukomigwa asali yakeba. Kwa hivyo marka mazi yengi kwa haywani jambe kwamba dinywa mazi we marka katumu wa soera ambe kwamba wesi wa msanga. Mfano ambe kwamba kufosa na divi yako ama kufosa na mpunda yako ama kufosa na karetada kuitanjo kumbe kutema nguni ama kutema zengodako. Ukaita kuingira mazi madodo kuyataga ila kunywa ambe kwamba na kuingira darabu. Walidhalika ambe kwamba haywanina kudigala. Haywanija marka nafana nshiru ni nanshiru. Wakatuma marka mazi ya lazimika yengigwidi haywani we usoere msanga. Lianna haywani kamadi nafa ambe kwamba haride kupatikana male. Lakini mazi ya nakoshekana msanga nopatikane. Marka chuno chuda kupatikana. Chabedero chino chuna kupatikana marka. Mfano marka ngombe kamena kufira kumbago. Kwa sababu ya nshiru. Wenawe ambe kwamba kutogoyeru wa mazi unakosha. Usoere msanga. Na ambe kwamba asali ya udhu unimazi. Asali ya udhu ukusorawesi. Asali ya kenimazi. Kama mazi ya nakoshekana. Asali nakoshekana. Bedeli ya kemarka ni msanga. Kwa hivyo marka walihtiyaju ambe kwamba ni kuhitajika. Ileihi mazi ya hitajigwa ambe kwamba liadashi kwa shiru haywani za haywani. Haywani ambe kwamba muhtarami haywani muhtarami.
Fasulun hadha fasilun. Asbabu tayammumi, asbabu ya kusoyora wesi wa msanga. Sababu yake ambaye kwamba thalatha tu ni tatu. Ya kwanza faqdul ma'i, kukoshekana kwa mazi. Kama mazi yanakoshekana asal ba yakoshekana wakatumo marka msanga wa soyora. Wal maradu, sababu yake ambaye kwamba ni unyonje. Kama kuna unyonje ukusumbulwa mazi. Murua kwa degwa mazi tu na usuhe na uzungule ama na ufe ama ambaye kwamba unapatiwa nchiralu. Sababu ya kama inapatikana mazio ya ambaye kwamba soyora msanga. Walihtiyaju, ni kuhitajika ilaihi, mazi ya hitajiwa ambaye kwamba liadashi kwa nshiru haiwani muhtarami. Kama kunapatikana haiwani na hitaji mazi inanshiru na ni haiwani muhtarami, mazi ya ambaye kwamba yenki kwa haiwanuo wewa soyora msanga. Sababu zake tatu hizo marka. غير المحترم شيخ حفظه الله تعالى ابو عبد الله سمير الحضرمي الشافعي شيخ ابو مكوانبا غير المحترم حيوان دي سي غير المحترم سته تنتدات ايو ماركه يا كويستا هي غو مكوانبا يا كوميغو اصل بما حيواني ايو نتدات يا كوازا مكوانبا تارك الصلاه ني تارك الصلاه تارك الصلاه اصل ام مكوانبا يا نيمرو بما مكوانبا ام على مر الدين يا الله سبحانه وتعالى. Kama anapatikana tariku sala na wenawe ambaye kwamba una mazi ugewe gale yena afana nshiru wakatumu makasi ghairu muhtarami malo lianna asali yake baista idwa komigwe. Kwa hivyo marka mazi yako inywa ya kusigala na ambaye kwamba yetire sono mwinge ambaye kwamba sono mwinge ye. Naam, tariku sala kama anapatikana ambaye kwamba hali kama yon tariku sala yena nashiru wakatumu mazi yako sono mwinge. Naam. Walidhalika kama anapatikana tariku sala mahali ya dawla ya Kiislamu, yani ambaye kwamba ikiwa bandi ikiwa wazilete toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ustataba ambaye kwamba huyo kwa Mwenyezi Mungu, kama analemera ambaye kwamba dawla ya mkoma maka dawla ya mkoma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni athibitishe Qur'ani na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni vafundishe. Walidhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala tauba agamba kwamba kama wana shimali isambe kwamba ibada ya saladi fakhallu sabilahum walakin inambe kwamba mwe dunia watembee, lakini kama analeme rambe kwamba yani wakomeni. Walidhalika Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kagamba umirtu si amrishwa an uqatila an-nasi hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, si amrishwa ambe kwamba ntwale na watu mpaka wakathibitisha ina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada yoseni yake wakathibitisha wa anni rasulullah wa iqami salah wa itai zaka, na wakathibitisha mimi ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume wa haki na saladi na ambaye kwamba wakaichi marisa zakatul mal na ambaye kwamba wakailava ila upanga kwangu ambaye kwamba hozuike male na ujende kwao. Kwa hivyo makatare kusalat asali yake ambaye kwamba na kaista ile ambaye kwamba komigwe. Naam, ya kaida ambaye kwamba amekwamba ghairu muhtaram, ya kaida ambaye kwamba wazani almuhsanu ni mru ambaye kwamba mzinifu na ambaye kwamba mpita ndoa. Zanu muhsan ni mru ambaye kwamba jikire ndoa kisheria, ima ni mwana chiche kasoligwa kisheria kasigwa ama kafirwa ama ishina mgosiba no apatika na sifa za uzinifu wakatumu ni zani muhsani. Asali yake na kaista ili ambaye kwamba komigwe, ama ni mgosi kasolamvere kafunga ndoa, ndoa hiyo ni ndoa ya kisheria, sio ndoa ya kutegula wala ndoa ambaye kwamba ya uzinifu mali. Ni ndoa ambaye kwamba ya ndoa ya Kiislamu. Kafungwa ndoa na macha Kiislamu ama kama sama kamfiraba, niyo ambaye kwamba apatikana uzinifu. Eta ngwa marka zani almuhsani. Ni yuja jigrendo wa na mzinifu. Uyo asali yake istaika komiwi. Lakini ambaye kwamba kaneva anapatikana yeye ahitaji mali. Yeye ambaye kwamba ahitaji mazi ananshiru na wenyewe ngosolewe si mazi yawe si nawe yao peke yake yena afananshiru wakatumwa maka sonomu ya mazi yako lianna si ghairu muhtaram, ambaye kwamba si muhtaram male ni ghairu muhtaram asal manake sasa ambaye kwamba kwa migu. Naam, wal murtadu ambaye kwamba kafiri, yuja ambaye kwamba murtad rujuu ila alislam ni yuja au yeye kwa islamu afosize muislamu ingire ambaye kwamba kwa kafiri. Asali yake murtada ambaye kwamba ni kukomigwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kagamba kwamba man badala dinahu faqtuluhu, uyose na badala dini yake mkomeni.
Kwa hivyo Mark Asal yeye baada ya kumwa komigwe kaneva ananshuru na amekuwa mamkome na shuru yake na fina shuru yake. Naam. Asal Mark ya mtandao tuambie kwamba ghairu muhtarami wal kafiru al harbi. Kafira amekuwa ni uja kafira amekuwa tena harbi amekuwa kudagal tima na Uislamu. Ni uja kudagal tima amekuwa na mujahidin fi sabilillah yena anapatikana amekuwa ni ghairu muhtaramin. Asali yake bambe kwa manaka steka komigwe walidhalika yeye akufana shuru na amekuwa mamlaka afana shuru yake we amekuwa maendelea na ibada yako sorobu kamazi yako kafirul harbi makafiri ni maidi kuna kafiri amekuwa hagati henyu hana muhalaka yani ambaye amekuwa hana muamila yani mwikia ni kika amekuwa yani kidiplomasia huyu hakustega amekuwa anyimwe male liana hagati henyu hana amekuwa maamila ikuendelea kafiri yuja ambaye kwamba kukomigwa na shiru ni yuja kafirul harbiyu ni yuja kodagal timanawe naam ambaye kwamba yakashano ambaye kwamba ghairul muhtarami wa kalbul aquru ni imba ija ambaye kwamba ikulumawa ni kupopola wandu walidhalika ambaye kwamba madha imamu shafi rahimahullahu ta'ala yazungumza kalbul aquru na ambaye kwamba si kalbu peke yake male mbwa peke yake male haiwani jose ambaye kwamba likulumiza wantu kama linashiru da komo na shiru yake lakini kuna ma haiwani ambaye kwamba chigambiri mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi fi sahihi al-Bukhari ma haiwani ambaye kwamba hisabu takriban mashano mtume gamba kwamba wa kalbu al-aquru ahona mumone ambaye kwamba mkomeni wadhalika mbije kulumaru ikomeni chisusa chikomeni mpuku ikomeni na ambaye kwamba gorgor ambaye kwamba durudi ambaye kwamba yalikaa ngachi mpanga likunyakula kila mahali alhamdu ndio comment yani hadi uli ambaye kwamba sana kabisa naam wa kalbu alquru mbaija ambaye kwamba ikulumawa kama kuna mbwa ambaye kwamba bare ni mbaya kwamba ikutume kukuitume kukutumikira hiyo mako akatumo si ghairu muhtaram male maraka ni haiwani muhtaram ama wa kalbu alquru mbaije kulumawa ndo ikupongolawa ndo ikulumawa ndo sana ikuliba umma ija ambaye kwamba asali yake maneka stake komigwe kwa hivyo marka yoyo na shuru yonayo waikoma solo inge mazi yako wal khinziru ambaye kwamba chirichiri ya manguluwe ambaye kwamba yonajo ambaye kwamba ni ghairu muhtarami asal ba chirichiri hao naone kana komigwe asal chirichiri hao naone kana komigwe na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba faqtulul khinzira ambaye kwamba yakome ni machirichiri walidhalika aho kunga naone kare mlani mweka bamrani nago kama kwamba yeye kwese kwa kaba chirichiri amekwamba na mbwa na amekuna mpuku walidhalika na chisusi ana vionekane va komi wa kwese kwa kaba na mweka baba wal khinziru amekwamba nguruwe ama chirichiri komigwe amekwamba ni wazi ni mambo masala amekwamba ya kale wazi na mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kachigamba ya kwamba nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam wakati kuizaka ke mwisho wa dunia neza kome machirichiri yose neza yabide kwa koma. Kwanza nezaanza kwanza kukoma machirichiri. Walidhalika na masanamu yano ambekuwa misalaba yose neza ivune vune. Na heza ato gole ambekuwa mba kafiri kuomba ambekuwa mba msaada yani ave fidia. Hato gole ila a islame ama komigwe peke yake. Na dini yu ambekuwa mba kungeza hukumena ambekuwa mba nabiyula Isa alayhi wa sallam. Si dini nduhu imbi ama ni dini ya kislamu. Neza hukume. Na kitabu amekuwa macha Qur'ani za hukumu na hicho biidhnillahi tabarak wa taala dunia akhiru zaman. Kwa hiyo marka chirichira alionekane destiny kukomigwa. Ni haiwani amekuwa kwamba ghairu muhtaramin ngulu wala chirichira lakini rasuli chafuga mwezi nyumba soma. Chaenka mtama, chaenka maharagwe, chaenka khande, chaenka unga, chapikira khande soma chafuga mwezi nyumba. Nguluwe. Kuna mjeru afuga nguluwe. Walidhalika masala amekwamba dini ya Kiislamu ni haramu sana kabisa. Chirichiri na ngulu au naone kana sasa kukomigwa. Naam. Fasulun hadha fasilun. Shurudul tayammumi 10. Shurud ambaye kwamba shardi ya kusola wesi ambaye kwamba yomsanga ni shardi 10. Liana ambaye kwamba kugambirwa sababu za kusoira wesi wa msanga ni 3 na kuhinyi ambaye kwamba haiwani muhtarami na haiwani ghairu muhtarami. Walidhalika Sheikh ambaye kwamba Abu Abdullah Samir al-Hadharami al-Shafi'i rahimahullah ta'ala nungamna harise walidhalika amekwamba kachiletera shurudu tayammumi da shurudu tayammumi
lazima ipatikane kabla ambaye kwamba wesi omsanga la tukusoligwe kupatikana sharti 10. Dakilaje ambaye kwamba katika ibada ikiwa ambaye kwamba sharti. Hata ndoa ambaye kwamba kabla unati kufunga ndoa labda ipatikane shurudu nikah. Walidhalika ambaye kwamba shurudu sala, shurudu wudu, shurudu tayamumi. Naam. Shurudu tayamumi ambaye kwamba sharti ya kusola wesi ambaye kwamba wamsanga ashara tuni 10 zipatikane kabla hunati kudaliza msanga umri wako. Waya kuna ambaye kwa Mungu galuka ambaye kwamba biturabin msanga. Galuka ambaye kwamba ni msanga, usikoluka ni unga, ama usikoluka ambaye kwamba ni ungangano, ama usikoluka ambaye kwamba ni maivu, ugaruke ni msanga. Sharti ya kwanza. Waya kuna biturabin galuka ni msanga. Wa yakuna ambaye kwamba ugaruke aturabu msanga na ugaruke ambaye kwamba tahiran msanga tahira. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kadamba kwamba waj'alatu li ardan tahuran. Yasigalu suzamia msanga tahira. Kwa hivyo msangu pia ukaule uguke msanga tahira. Usagaluka ni mahali ya kunyerwa ama mahali ya kukozezwa. Wa yakuna ambaye kwamba ugaruke aturabu msanga ugaruke ambaye kwamba tahiran uguke msanga tahira. Wa an la yakuna usagaluka ambaye kwamba msanga musta'malan uje utumike. Kutumika ambaye kwamba musta'malan ambaye kwamba kauli sahihi sana kabisa indal ulama ni msanga uje ambaye kwamba ukusoera wesi wa msanga uje uitike ukuitika tena usorena ambaye kwamba hakawe mikono ukulemerwa. Lakini msanga uikale mnyao ambaye kwamba ujire mahali akutumikira na ndo katumikira na shida mali. Wa an la yakuna ungu usagaluka msanga huu ambaye kwamba turabu musta'mala usiwe kama msanga utumike. Wala usiguluka ambaye kwamba yukhalitahu ambaye kwamba usikuhanganyika. Daqiq namtinye wa nahwu huwa nahwu daqiq. Usiguluka ambaye kwamba na usikuhanganyika pamoja na mtinye. Maana yake mtinye ambaye kwamba agokeni unga ama nungangano ba. Marba msanga unanganyika hali kama yabadala kazi na marka. Hudeguluka ambaye kwamba ni msanga male wabadala ka lugha ama badala ka zina. Walla yukhalitahu wangu usikuhanganyika daqiqun mchinye wa nahwu na mtinye wa nahwu na chitu chake. Wa an yaqsida wangu kwa msanga ukaule. Usiuke ni msanga utire kumbasa wenyewe. Ugaruke ni msanga yani ambaye kwamba utire au kaule umwenye au kaule. Na maksudi yake ni hivyo mark. Maksud asal barani hivyo ambaye kwamba atayamamu ni kukaula msanga ambaye kwamba yani dhahira. Wani yaksida wangu wa msanga ukaule. Usewu kani msanga utire kumbasae. Mfano ama for example. Kuzuka mbeho. Kama pepo ambe kwa mkuzuka mbeho. Ama kuzuka mzimu. Noa kumwagira ambe kwa mausomo. Ambe kwa msanga mauso. Noa gamba ina haja nkakule msanga male. Unobo atosha kwe hake hake uwa mumwiri. Hapana. Usewu kwa hali kama hiyo. Wangu wa msanga ukaule. Yani inuke kaule msanga marka ukaule hawiri. Wani ya msaha msanga ambe kwa maungu masaha. Na upata ambe kwa mwajia huu uso wake. Wa yadaihi na mikono yake ambaye kwamba bi dharbataini wa kutoa mara mbili. Yaani ambaye kwamba msanga kama unaopata utoe mara mbili. Utoe mara mwenga, yaani hakemo uso na utoe mara kaida ambaye kwamba hakem mkono kumoso, mkono kulume na mkono kumoso. De bi dharbataini ambaye kwamba kutoa mara mbili. Yaani ni katika hadithi zile bi dharbataini hadithi dhaifu sana kabisa. Liana hadithi ya Amar ibn Yasir رضي الله عنه ورضى من قام الحارث في صحيح البخاري حديث زيرة يعني عمار عون يشام بيقوانبا تيممو أم بيقوانبا كسولاوي سوامسانغا بضربة واحدة لكتامر ومينغا لكن كمانا ينستهي لأم بيقوانبا يعني كتامران بلنا حينا شداما لكن حديث زيرة كون يشام بضربتين ضعيف ضربة واحدة حديث زيرة من صحيح سنة كبس وأن يمسح بيقوانبا أنقوى مصايا مداليز وجهه سواكه Desono ibimbili sekama mpunda, yani mumwiri hekungwa malaki haki yake msanga, utaratibu wake ni wewe kigwe, yani amasahe uso wake. Wa yadaihi na mikono yake bidharbatin wa kutoa mara mbili. Wa an yuzila najasatan awwalan, mwanzo kama na najasi mumwiri kwanza izulishe. Yani yeye ana najasa ya makozo, yeye hayahangusa makozo, hayahangusa itarabu, dehadi ya kusala wisi wa msanga mali. Asal kwanza hanguse chiachi mumwiri wake chafu hanguse walidhalika ambaye kwamba aanze kusola ambaye kwamba wesi wa msanga wanyuzila ambaye kwamba mungu azulishe ama hanguse annajasatan awwalan kwanza azulishe najasa mumwiri wake kama ni makoza wake kayazulisha
kama ni jasa ya jana ambaye ukiambia kwamba Kaisola yona pia kama ambaye kwamba yani ni jasa ambaye kwamba na hoya mavi na kama hivyo kai hangusa na mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kagamba ambaye kwamba yani atayamum ambaye kwamba liwudhu' almuslim li 10 sinin yani ambaye kwamba tayamum ni wesi wa muislamu ambaye kwamba kwa muda miaka 10 hata we mna miaka 10 una mazi mahali kuisha ana mazi wesi wako ni msanga peke yake. Naam. Lakini siku hiyo unapata mazi mogohe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala buru yako usunde wa. Naam. Wana yajitahi dambe kwa Mungu de dale fi qiblatin qablahu wakati ntura tukusola wesi wa msanga kwanza usinye kwa qibla. Leanda wesi wa tayammum ambaye kwamba ni wesi ukubedela mazi. Mazi wesi wake una nguvu kuliko wesi ambaye kwamba msanga. Ulidhani kambe kwamba ungigwa ukaswala wesi wa msanga uhakikishe wasinya kwa kibla. Unatoa mikono yako marumu yanga uhanguse mauso ama marambi riba kwa ngatumikia katika madhabi vya kulonga toa marumu yanga mauso marambi ri ambaye kwamba mikono and baadaye ambaye kwamba chimala sadi moja kwa moja. Wewe kambe kwamba wasinya kwa kibla udedale kibla ambaye kwamba uipate mapema. Wana jitahidi ambe kwa mungu de dhale fil qiblati ambe kwa kwa qibla qablahu qabla tayammum qabla ambe kwa tukusola wesi wa msanga usinye kwa qibla kwanza. Waya kuna ambe kwa mungu galuke ambe kwa atayammum ambe kwa wesi wa msanga galuke baada dukhuli lwakti baada wati wakti wa salati ukingira. Leana ambe kwa mana asali yake ni voi zire wakati ukuchima la salati peke yake kunguchima ya salati wesi wa ligumu. Na umuman aya ni voi kufaidisha Allah subhanahu wa ta'ala chiga mba kwamba ya ayyuhalladhina amanu. Nye wapatika ni imani kamilike. Wakwami ni kiyama ina yuko. Ambe kwamba idha kumtum. Manake mbani. Wakati mkachima ala mwezi salati. Kwa hivyo marka. Wesi ambe kwamba wamaza leuka soligwa. Ambe mafundisha mtu Muhammad. Leuka soligwa kabla ulati kuchima ala salati. Ama wesi wa msanga. Kasdi yake ambe kwamba ni kuchima ala ambe kwamba usaladi. Wakati wetiari ishe kuchima ala salati ambe kwamba. Numo kungigwa ambaye kwamba yani usali wesi wa msanga. Waya kuna ambaye kwamba ugaluke ambaye kwamba hata yamumi ambaye kwamba wesi wa msanga ugaluke baada dukhuli lwakti baada wakti wengine. De wesi wa msanga hode kusola sahan ne ambaye kwamba ulukira dhuhuri malila. Wala hode kwa ambaye kwamba kusola sahan fungata ulukira la seri saa kumbe malila. Wesi wa msanga wasuli wesi markas iji ambaye kwamba saadi chimane. Leana wesi wake. Ni wesi lakini una nguvu kama wesi wa mazimani. Naam. Wa yatayamama ambaye kwamba ungigwa ambaye kwamba asole wesi wa msanga. Likulli fardun ay likulli salat. Kila salati ambaye kwamba ya wajibu ungigwa asole wesi wa msanga. Lianna wesi wa mazi wadokaluki la dhuhuri na alasiri ama wadokaluki la magharibi na isha. Ama lakini tayamum. Wesi ambaye kwamba wa msanga. Ungigwa ambaye kwamba unukire marumu yanga peke yake. Kila salati na ambayo kwamba usole wesi wa msanga. Mangaribi ungo usole, udukire mangaribi, isha na ambayo kwamba usole. Leana wesi wake hudaku usole, hudaku duki wa salati mbiri malezi higane. Naam. Waya tayamama ambayo kwamba ungo ambayo kwamba utayamum, likulli fardun, ay likulli salati wajib. Kila salati ya wajibu ambayo kwamba fardhi, ambayo kwamba usole wesi wa tayamum. Hanamarka Sheikh rahimahullahu ta'ala katifundisha ambayo kwamba shurudu tayamum. Na ni muhimu, ipatikane kabla mharatu kusogoera ambayo kwamba msanga zipatikane sifa zino 10 kama zinakosheka na marka tayamumu ambayo kwamba ikamilike mali ya kwanza ugambwa kwamba ayakuna biturabi ugaruka ambayo kwamba ni msanga wa ayakuna turaba dhahira sharti ya kaidi ugaruka ni msanga dhahira wala yakuna mustamalan usagaruka ambayo kwamba ni msanga utumikiwe wala yukhalidahu daqiqun wa nahwu daqiq. Wangi kwambia kwamba usigoluka ni msanga uhanganyika na mtinye na chinu chukufana na mtinye. Wani ya kisida humsanga ambaye kwamba ungu ukaule. Usigoluka ni msanga ukubasi zene alumbi. Alafu ibuluga mikono ibuluga ambaye kwamba mwusu apana. Yani msanga uke msanga ukaule wei ambaye kwamba hoviri. Kama unopata ambaye kwamba wani ya msaha ungu ambaye kwamba udalize wajahu uso wako. Usona chumanya hakongera hano. Hakongera zifiri mpaka na chirevu. Kanukeni gutukano na kanukeni gutukano. Naam, lakini sono magire mulose msanga kungwa ivamal. Kama mbanga yujambe kwa mapatuka ni janaba, ebimili se kama mpune kungwa hali kama yoma. Waya msaha mbe kwa mongo masa waja uso wako wa yadei na mikono yake bidharba teine kutamarambiri. Kutamarambiri katika madhe mamu shafirahimu Allah ta'ala.
Ama hadithi zile sahihi, ambaye kama Amar ibn Yasir hadithi yake zile bi dharbatin wahida. Naam. Wa an yuzila, ambaye kwa muunguha nguse an najasata nijasa awwala, mwanzo kama una nijasa darabu kwanza hanguse. Ikaunga ambaye kwamba sheria ma harufu yake ibaki, lakini kwanza dadala kuhangusa. Na kama chimanyiza ambaye kwamba yani ambaye kwamba darabu hivyo kunga isune na mazi hata bado harufu yake, ambaye kwamba yani unasogera haja mkingira bado harufu ya lao. Lakini msanganao pia hivyo unagusa na msanga mazi baka neva bado harufu che yao. Ide wakatuma kama msanganao ama harufu yake okay yao. Wale wewe ambaye kwamba zulisha kiasi unda kuzulisha. Yo ambaye kwamba harufu bado che yao imanyikana. Naam. Wa yuzila, ambaye kwamba ungwa zulisha, ambaye kwamba an najasa ta najasa awwala, mwanzo. Wana yajitahida, ambaye kwamba ungwa dedale, wana yajitahida ungwa dedale, ambaye kwamba fi qiblati, kwe qibla qablahu qabla tayammum, qabla hanati kusola, ambaye kwamba wesi msanga adedale sinye kwe qibla. Wana yakuna, ambaye kwamba ungu galuka, ambaye kwamba atayammumi, ambaye kwamba msanga uwe kusoyerwa tayammum, ambaye kwamba igaluka, ambaye kwamba baada dukhuli lwakti, baada wakati wesa duingire numa kungwa sole wesi msanga sona sole wesi, ambaye kwamba kabla saade ingire. Wa yatayammama umu, ambaye kwamba ungwa sole wesi msanga likulli fardin wajib, likulli salatil wajib, kila salati wajibu asole wesi msanga. Naam. Faslun hadha fasilun, inayapanga shakira jingire kunyume na kuzalongozi. Faslun furudul tayammumi khamsatun, fardi yokusola wesi msanga ni shano. Fardi marka na arkani mwenga, madama ambaye kwamba vitabu vya fiqh vikuandika yani ambaye kwamba arkan shurud, yani ambaye kwamba mujibad zose, ambaye kwamba za kuonyesha shurud ni mbuli kabla ya kuja mjambo hiyo ipatikane before, ama fard ni mbuli ipatikane mbuli ya wajibu ipatikane, hiyo ni wajibu kabisa sana kabisa. Naam. Furud na ambaye kwamba ni fardi, furudu tayammumi, ambaye kwamba fardhi ya markani ya tayammumi khamsatu ni shano. Al-awwalu, ya kwanza ambaye kwamba naqlu turabin, yani ambaye kwamba ukaule msanga, kwanza ukaule msanga na maksudi yake ni hivyo marka. Fatayammamu sa'idan, yani ambaye kwamba kaula ni msanga, ambaye kwamba ni tahiran, ambaye mkaule. Ya kwanza ambaye kwamba naqlu turabin, ambaye kwamba ni ukaula msanga. Unopata msanga, ambaye kwamba thani ya kaidi ania tujerenia ina wesuna, ambaye kwamba kunganso ni wesu wa tayammum ujerenia. Naam. Ni ana chilonga kale, ambaye kwamba msikutamu kama alo lana nia ijisanya na umoyo moyo wako, ambaye kwamba ni kuitia nia kwa moyo na ngansole wesu wa tayammum. Naam. Afalitha, ambaye kwamba ya katatu mas'ul wajhi, ni kuhangu usa, ambaye kwamba uso wako. Arabi, ambaye kwamba ya kane mas'ul yadaini, ni kuhangu usa mikono yako. Ila almirfaqaini, pamoja nizi vinkhovako. Masala ya vinkhovako, ambaye kwamba ni katika madhhab Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, lakini hadithi zile sahihi sana kabisa fi sahih al-Bukhari, yani ambaye kwamba mashu kafaini, yani ambaye kwamba ni kumasaha kiasi ya mikono yako peke yake, yani wewe sio msanga waherezwa hano peke yake, ambaye kwamba ni vikulonga, lakini inda madhhab Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, yani ambaye kwamba mashu ya daini umasahi mikono yako ma'al mirfaqaini, pamoja ambaye kwamba ni vinkhovako. Naam. Masu, ambaye kwamba ni kumasaha, ambaye kwamba ni kuhangusa aliyadaini mikono yako, ila mirfaqaini, ambaye kwamba pamoja ni vinkhovako. Dewe siwa msanga hauna mtu kudalizama msanga, wala ambaye kwa magutu msanga, wala viga msanga mani. Wesu ambaye kwamba wasoligwa ni uso ni mikono peke yake. Naam. Masuala ya deni kumasa mikono yako ya limirifakini mabuja mikono kapamoja na vifingo vako. Alhamis, ambaye kwamba ya kashano atartibu wa mguja manyo kumbala hole sana kabisa baina almasahataini. Kumasa hau kuhidi, ambaye kwamba kouso na kwe mikono ujamanya kwa tartibu. Se kubopsi ya halaka halaka ujamanya kwa mbala hole, ambaye kwamba kwa tartibu. Fasulun hadha fasilun, furudu tayammumi khamsatun, fardhi ambaye kwamba yukusola wesi wa msanga ni shano. Al awwalu, ya kwanza ambaye kwamba naqlu turabin, ukaula msanga, msanga ukaule. Athani ya kaidi ambaye kwamba anniyatu, de niyatu tayammum wakuna nayo yukusola wesi wa msanga. Athalitha, ambaye kwamba ya katatu mas'ul wajhi, ni kumasaha uso wako.
Arabi ambaye kwamba ya kane, demikona kaneva ambaye kwamba kumasaha chukumanya, kuna kuhaka, kuna kumasaha. Demikona kunipa tumsanga kupata, wadalizavyo na mikona kwa somsanga, dewa masaha uso wako. Marko masaha ambaye kwamba uso wako marumu enga peke yake yatosha. Naam. Soroka teke msango umagire mauso, hapana la, ni kufanya vino, wachikisa mikona yako, alafu watoa vino, wahangusa vino, kubaki mikono peke yake, alafu wa masaha uso wako. Naam. Marumu enga peke yake. Naam. Masuhu arabi wa ambeko masuhu liyadeni kumasaha mikono yako, ilal mirfakaini pamoja nevinko vako. Alkhamis ambeko ambeko yakasha na tartibu ambeko mbala hole, baina lmasahataini kumasaha kuidi, katikati uko ambe kumasaha kuidi kwa kufanyo mbala hole. Fasul hadha fasilun. Mubdilatu tayammumi thalatha. Sheikh rahimahullahu ta'ala na wakachiletera ambe kwamba utaratibu wesi wa msanga ifu kufunika. Achika ma fasul hadha fasilun. Ya panga sheka yingina sheka kuza longozi. Mubdilatu tayammumi ambe kwamba zikuvuna wesi wa msanga thalatha tuninhatu. Zikuvuna wesi wa msanga ninhatu. Ya kwanza ambaye kwamba mane chia abdalal wudhu'a chia chikuvuna wesi wa mazi yona ambaye kwamba wesi wa msanga chavuna chonga kala ambaye kwamba kharijun min ahadi sabilain icho na chila ambaye kwamba yani sirezi mbili hasa icho chila ambaye kwamba wesi wa vuosi uvunika kanevo unago na ambaye kwamba ndongo na akili yako nayo ita wesi uvunika deyosi kuvuna wesi wa mazi yona yavuna maana yake nivoa naam. Ma abdal alwudu iyosi kuvuna wesi wa mazi yona ambaye kwamba yavuna ya kaida ambaye kwamba warida tu ambaye kwamba ni kuritaya ya murtad mtu kama anasola wesi wa msanga baadaye no aritaya no auya ku islamu naho de wesu ambaye kwamba hade kusoera ambaye kwamba hade kudukira mara marba kama ambaye kwamba mtu anaritaya wesi yake kuvunika anaritaya wesi yake kuvunika naam. Na murtad wakati wose na ritaya ambayo kama mambo mengi ambayo kama dini Kiislamu kuchofundisha ama ukamru kama na uka murtad na ritaya de kama na somo yake mko iburburika kama na mvera mvera yake kasika lakini ambayo kwamba wesi ambayo kwamba watayamum marba mru kama ana ritaya wesi yako vunika hadi kugamba si sola wesi usevi no maana nganduke maleo leana ambayo kwamba uka murtad asolewe simtu, makawajibu kusangwa simtu, uvunika uja. Naam, ya kaide ya katatu ambe kwamba ikuvuna wesi ambe kwamba wa msanga, watawahumul mai ni kutuhu mamazi, ama ni kudhani ya mazi, liana ambe kwamba intayamama, nakasola wesi wa msanga, lifakdi kukosha mazi. Nakatuhu mambe kwamba kasola wesi wa msanga kwa sababu kukosha mazi. Noa ambaye kwamba tuhuma, Eva ambaye kwamba mlio wa mazi, Eva sauti ya mazi, Noa Eva harufu ya mazi, ama naona kwa mbali ambaye kwamba ni kolongo da mazi, yeye na kasola ambaye kwamba msanga. Wakati mko sio burburika baka. Wakati mko sio burburika, ama kama na tuhuma mazi, ama nadhani ya kuna mazi karibu, ama napate mazi karibu, yeye na kasola wewe sio msanga, sio burburika, burburika. Ogigu ambe kwamba wesuo kosolo hakikishe mazi ya kosheka. Ni fakdul ma. Asla ya kaniyo awali. Sababu ya kwanza wanimbo yani? Fakdul ma. Ongu wa marku hakikishe ina mazi ya kosheka. Kabisa. Usole wesuo. Lakini unaga mambe kwamba nasha ya kansole. Na apatikane ya apatikane. Ya karibu ama ya hale. Ama napate. Wakatu marka wesu uvunika marka. Watawahumul ma ya ambe kwamba ni kutuhuma mazi. Ama kutani ya mazi. Intayamama ambe kwamba kwa kusoya la watawemama li fakdi kwa kukosha mazi. Baadaye ndo adhani yana ambaye kwamba mpate mazi. Wakati mwezi uvunika maka. Fasulun hadha fasilun. Mubdilatu tayammumi thalatha tunzikuvuna wesi wa ambaye kwamba wa msanga ni tatu. Ama sababu ya kuvuna wesi wa msanga uvunika sababu ni tatu. Machi ya abdal alwudhu'a. Chochote chikuvuna wesi wa mazi. Msanga na ambaye kwamba ingira bendeli yake. Ya kaida ambaye kwamba waridatu murtad. Kanevan ni muislamu na asola wesi wa msanga. After 1 minute na goka murtad hada yakulu kirasa wesu wa male uburburika wa watawahumul mai kwa kutuhuma mazi pia wesu wa vunika in tayamma mali faqdihi ongi wambe kwamba sole wesi kwa kukosha mazi
sono asore wese amekuwa makudhani ya mazi napatikane ye karibu anipate ama anipate wese wavunika fasul hadha fasilun amekuwa mayapanga sheke jingiri na sheke ikunyuma alladhi amekuwa mazia yatuhuru amekuwa mazi kudahirika minan nijasati katika izi nijasa thalathatu ni tatu sheka nangachi fundisha amekuwa nijasa ziya amekuwa mazozu manjikani nijasa na baadaye amekuwa mazagalu kamekuwa dahira niza kungachi fundisha achika amekuwa alladhi ziya yatuhuru amekuwa mazi kudahirika minan nijasatika amekuwa katika izi nijasa thalathatu ni tatu ya kwanza amekuwa alkhamru pombe. Pombe asali yake ni nijasa, ni haramu. Idha wakati lakini kwamba takhallalat, wakati nagaluka khal, binafsiha, yoye nyewe inagala hideti yake. Yoye nyewe inalawa kimi kalija. Ikunga naiba ya kiambe kwamba yani uchachuwe mpombe. Ikunga naiba ya kiambe kwamba harufu mpombe. Lakini inalawa idoroga yenyewe, noya lagale kispire. Yagoka khal. Ego kama azi ya kungala ambe kwamba yani hayana chochose ambe kwamba chukuda kusumbula, chukuda kulewe shambu. Wakatimo mpombe naga luka hali kama iyo, wakatimo marika ni hali hali ya dika tumikiro. Mazi ya daka tumikiro ya mpombe ayo, ya daka kanya yegu na daka sora wezi. Naam. Ya kaidi ambe kwamba wajildu ambe kwamba ni shingo, almeitati ambe kwamba ya mbakati. Idha wakati dubika inanyoli igwa, no ambe kwamba ya khamirishwa nyoli igwa, ejeri kwa viru vimoto ambe kwamba na ya nyoli wei ambe kwamba inyama kwa baki shingo wakatumu ni halali. Wajildu lmeitati, kwa nini tangu wajildu lmeita? Yani liana ni shingo ya mbakati. Mfano kama ni mbuzi, ama ni ngombe, ama ni ngamira, inachinjwa kawaida bismillahi Allahu Akbar, denyama ke ni hale shingo ni halali. Wakatumu makasi mbakati maa shingo hiyo. Lakini ngombe kama inafayenye na mbuni kwaifire mbakati. Ama ngamira ifayenye, ama mbuzi ifayenye mbakati. Wakatumwa nyama yake ni haramu, shingo ni haramu. Ishingo ni haramu, nyama ni haramu. Kwa hivyo nyama ikuseli kudigwa mali, ama ishingo, inaja manywa noya simbiru wa kolongo, ajari ugwa munyu, viru vimoto, avikulava, ambe kwa bi nyama ije ne shingo ipangane, shingo hiyo wakatumwa badaye duka halali. Wadoka nukira, wadoka gonera, wakatumwa ni halali. Naam. Lakini yoye ikale hivyo, ni yoye ilava mwingo ambe ifire mbakati, na wei nyola, na wei ani kama vya kawaida, wakatumu wala kani mbakati. Hili kusogo wakatumu ni jasa wa. Ila wibushike, yani wijere munyu, yani dubi kama kwamba, yani wijere ambe kwamba munyu, ama viru vimoto, vakulava inye ama ija, ambe kwamba na shingo kuipanga. Wajildu lmeitati ambe kwamba ni shingo ya mbakati. Idha wakati dubika amba ilikuwa minanyoligwa, amba ina bushi kwa ina jama nyomveni vikuja manjoma, wakatumu ni halale, ni katumikirwa. Wamana chia sara haywana, chia chilawire mgati mahaywani, ya mbakati. Mfano amba kwamba wama sara la haywana, na chia chigaluke haywani, chilawire chifarame, ama chere kwe mgati amba kwamba mbakati. Mfano kufa mbuzi, ikafa mbuzi amba kwamba reka funyo. Funyo zia badaya amba kwamba noze reka dege. Lege di ashika mbe asali ya kidilawu mbakati mali. Yani ni chindu uchilawire mda ni mbakati. Wakatumu maka ambe kwamba ni halali. Ama ni funyo mkati mwake funyo zia zi mbakati zia. Zila wafitu halali. Wakatumu maka vinu vya wanaivi katozwa na wanaivi kari wani halali wakatumu. Wa masara lhaiwani manake tafsiri yake ni hivyo maka. Naam. Fasul hadha fasilun. Alladhi zi ambe kwamba ya tuhuru zi kudahirika. Minan nijasati katika nijasa, thalathatu ni tatu, baada ya nijasa, baadae za dahiri kada, tatu. Ya kwanza alkhamru mhombe, mhombe asa ni haramu na nijasa. Idha wakati takhalalat, inagaluka khal, inalagale tarehe yaki, inalawa chemical, inalawa mhombe. Binafsi ha, kwa nafsi yake yenyewe, sonongezwe mazi, ama sonongezwe soda, ama sonongezwe tunguru, ama sonongezwe munyu. Binafsi ha, kwa nafsi yake yenyewe inalagala itarehe, ama inalagala kimikon, inalawa isumu yose, wakatumwa maka nkhala, nika nye kwa nika sora wisi mazi yake. Wajildu lmeita ti ambe kwamba shingo ya mbuli mbakati, ngamira ama ngombe, ifire yenyewe lakini. Meita ti manaki itangwe meita kwa sababu gani. Ifa yenyewe, heichinjigwe mariyoni mbakati.
shingo yake inanyoligwa idha dubika, inanyoligwa chemical munyu mbwani, ambaye kwamba sadri ambaye kwamba mkunazi na ya jingwa mudi kolongo ya nuki zwa vele baadaye na ya lavwa wakatuma kan hala deka duki wa deka kairwa wa masara na chiabe kwa machigaluki ambe kama chilawire haiwana mkati mahaiwani kama ambe kwamba haiwani dereka ambe kwamba yereka funyo funyo ambe kwamba noreka dege na ama yereka Allahi wakatuma kan halali naam fasul hadha fasilun shaka na ambe kwamba ngachi fundishe ambaye kwamba al-najasatu thalatha, najasa ni tatu, najasa ni tatu. Naam, fasul hadha fasilun, ino marka ya panga shake jingine kunyuma, na shake kuzalo ngozi. Al-najasatu ambaye kwamba ni jasa, thalatha ambaye kwamba ni tatu. Mukalladha tu jitogire, na hukumu yake itoga sana kabisa. Wa mukhafafa tu naijambe kwamba ihuhire, hukumu yake ambaye kwamba ihuha. Wa mutawasita tu ambaye kwamba imangai katikati. Yani ambaye kwamba haitogire wala huire mai katikati. Shaka chika ambaye kwamba al-mukallala tu jitogire. Najasa tulkalbi nijasa ya mbwa. Malovu ya mbwa, ama ni sakami ya mbwa, ama ambaye kwamba ni nijasa ya mbwa, makozo ya mbwa, ama mavi ya mbwa. Wal khinziri na nguluwe ama chirchiri. Wafari ahadihima. Na imofosa ambaye kwamba na vere kane, na chere kwe nguluwe ama na chere kwe chirichiri ama chere kwe ni mbwa awose na wafose mgati mwanru wano njasa itoga njasa ya ambe kwa maitoga wal mukhafafa to ambe kwa maijihuhire baulu sabiji ni makozo ya mwana aladhi mwana uya ambe kwa ma lam ya taama ambe kwa mbahadire male gaira lam ya taama hadire khandre male hadire ugari wala hadire machapati male wala hadire ambe kwa mpunga na basta male Ivo erekwe ana miaka midi kawahi kunywa tombo na mami yake peke yake. Ghaira labani ila sipakuwa ni mazi mere peke yake. Walam yabulugu na habu ile male, walam yabulugi na habu ile male. Allo haulaini miaka midi. Ni mwana mdodo, wachiru mele yake. Wachiche imuhemuli male. Mwana chiche makozo yake ya ambaye kwa basali yake ni jasa. Na yoke mdumjima, na yoke mwana mdodo, makozo yake yosu hukumiwa ni mwenga. Sabu yule mbwani mwaka sabu mnunguni ama yallah mnunguni ama ni zakimu uluma walonga mburi jingi tafuta tafauti sana kabisa wa mauga mameo kwa machicha kataka bali kelawa saka kama saka mweni jasa manachurume kataka bali kelawa mani mani ntahara wa mwaga itaka uli kama hiyo lakini amekuwa mwallahu ala mnunguni ama zaidi naam baulu sabi ya mekwa makozo ya mwana aladhi mwana uya amekuwa malami ya taama amekuwa mahadire khande hadire ugali male lakini jale mwana kamwe nompate male wa mwana kere kwa usibakala kuspitali bambe kwamba apikirua shamba do ugali hadi chindula. Wazana jero nivoye lisoma. Yani, akala kwa hospitali na wiki umwe nga amekuwa maja chapati chenda. Wakatuma kani, hodunga amekuwa mani, hani bolu samyuma. Wakatuma hodunga bolu samyuma. Kama naja kane mwana uya mwakozi ya kena kuda mumiri, unguyu unguyu ya hambule ni jasa na ugwene kwa hakemazi. Lakini uya kulonga ni mwana mdoda amekuwa mba, mwana churume, mwana mdodo habure miaka midi. Anako, ewe vere kwe hadire khande. Ila sipakuwa mere mami yake na mazi peke yake. Uyu anako koze za makoze yake ambeye kwa mamegura mazi peke yake. Baulu sabiye ambeye kwa makoze ya mwana ambeye kwa maladhi mwana uya lami ya tama ambeye kwa hadire khande. Ghaila sipakuwa alabani mwana mami yake. Walami ya bulugil haulaini na habure miaka midi. Miaka midi na sekubula. Anabuwa miaka midi ambaye kwamba minatahidati ambaye kwa bikamilika. Wakatu markani anakukoza ya zama kwa zake nijasa. Nguwe ya chukiswa ya hutwa inamuruwa ambaye kwa mboka sunu. Na, wali mutawasida tu ije katikati. Sairu najasati nijasa ambaye kwa mezinu. Ambaye kwa mejasa zinu ambaye kwamba zikuhukumiwa ambaye kwamba kwa harufu ama zikuhukumiwa kwa meso peke yake. Na, fasu na hadha fasiru. Al-najasatu nijasi thalathu ni tatu. Mukalladatu jitogire. Wa mukhafafatu nijihuhire. Wa mutawasidatu nijikatikati. Al-mukalladatu jitogire. Najasatu lkalbi nijasa ya mbwa. Wal-khinziri nanguluwe na chirichiri. Siba ambe kwamba chirichiri nanguluwe luga ya charabu ya tumia khinziri. So no ufitafsiri ya khinziri nanguluwe basi. Ama chirichiri basi la. Waswahili wetawa khinzir.
wal khinziri ambaye kwamba anangula chirichiri, wa far'i ahadihima na yudhasa na vere kane nao, kama mbwa inereka na haywani tu ambaye kwamba mwana, wakatuma maraka huyo haywani inerekwa asoe ambaye kwamba mwana mbwa, asoe mbwa kama nguruwe na anaboda ambaye kwamba higwa ama anaboda anakora maranga nore kana mwana, wakatuma mwana mbaranga huyo ambaye kwamba asoe hukumu ya chirichiri ama ya nguruwe. Wal mukhafafa tuambia kwamba jihuhire baulu sabiji ni makoza ya mwana. Alladhi mwana huyo lam yataama ambaye kwamba adira kande male ghaira sipaku wa allabanin merea ambaye kwamba ya mamnyake. Walam yabulughil haulaina abwire miaka midi male haulaini kamilaini miaka midi ambaye kwamba ikamili kabwire male. Wal mutawassita tuambia kwamba jikati kati sairun najasati nijasa isigale fasuna hada fasirun ilo ya panga sheke nyingine kunyuma sheke kuzalongozi. Almukallada tujitogire tadhuhuru ya dahirishwa sheke akakufundishe madama kuelewe njasa itogire njasa ilegere na iye sigare na akakufundishe jitogire sunwa na mwani kama ni mbwa ya sunwa vihi kama nguluwe ya sunwa vihi akakufundishe nao. Akugamba kwamba almukallada tujitogire tadhuhuru ya dahirishwa bisabi'il ghasalati wa kusuna maramfungati nje itogire nijasa ya mbwa ama ya chirichiri ya nguluwe ya sundwa ambaye kwamba mara mfungate. Almukallada tu ambaye kwamba ijitogire tatuhuwa dhahirishwa bisabi ghasalati ya kusunda mfungate baada izalati baada ya kuburburisha ama ya kuhangusa ya kuzulisha aini haa kuona kwake baada ya kuona ambaye kwamba itwa nesili alama sino baada ya kuzulisha alama ainiha ni alama marka ihidahunna biturabin maraya mfungate umenga kongosu na mbe kwamba namsanga hadisi zile mi hadisa wa Huraira ya gamba awaluhunna biturabin au akhiruhunna biturabin maraya kwanza usufuna namsanga ama maraya mwisho usufuna namsanga. Naam, wal mukhaffafatu idiambe kwamba ihuhire tadhuru adahirishu ame kwamba birashi almai kwa kumwagira mazi ija ambaye kwamba ihuhire ambaye kwamba yasundwa kwa kumwagira mazi alaiha mnanga mwake magira mazi na chika mama mwanamdo doka mara kukoza mwanachurume habure miaka midi ivere ku hadire ugali wala hanyoro usafu mwana ana kukoza za yeye mwana habure miaka midi ila sipakuwa mamera mamnyake peke yake anyere anakukozeza makozo yake magira mazi peke yake ngwa kondaka dukira na haina haja kwa hake mazi wa haja nguo hutete na mali wa haina haja nguo ambaye kwamba uichikise mali wa magira mazi yana nguvu sana kabisa kushinda makozo yake yatosha hivyo mara dukira nguo ya nguo ya dukira hivyo. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam vaja manya hadithi zile sahihi mtume ambaye kwamba yeye ekairo ni mwana mweviga ambaye kwamba ni amkozeza mtume anaita ngiza mazi na no magira makozo haja na no agama mazi ya mana makozo ya mana mdodo ya sufa vino lakini mwana churume mwana chiche yeye anakukoza ukeni mtu mjima au ke mwana mdodo yeye makozo yake asoro hukumu imenga peke yake. Wal mukhafafatu wa ambaye kwamba ijihuhire baulu sabiji ni makozo ya mwana alladhi mwana huyo ambaye kwamba lam ya taama ambaye kwamba hadire male. Naam, wal mukhafafatu wa ambaye kwamba ijihuhire tadhuhuru ya dhahirishwa birashi kwa kumbirashil mai kwa gramazi alaiha mnanga mwake ma'al ghalabati ma'al ghalabati albawli pamoja maziame kwamba yashinde makozo wingi wake sono magramazi madodo magramazi mwingi kwa wingi kama na kakoza ambe kwamba chikombe magira garafa damazi. Naam, kama kakoza garafa damazi nao magira takriba magarafa matatu ya mazi ya tosha. Naam, yoku kwa makozo yashindwe na mazi wingi ma'al ghalaba makayongwa shinda amekwamba uwingi ama zashinda makozo wa izarati aini ha unguzulisha amekwamba aini mahali haja amekwamba bwira makozo ungu hazulishe ungu hasunda amekwamba haburburishe makozo yame ngamekwamba aini yanaraji chanchibiti kana mana na kukozeza nongu yako amekwamba yekala alama amekwamba yarange dara alama yizulishe na mazi yana nguvu sana kabisa na burburika alama ambaye kwamba isteremukasi rangi itikaso msanga. Naam, wal mutawassita tuambie kwamba je kati kati tankasimu ambaye kwamba yapangika ila qismaini ambaye kwamba yapangika khebu mbili
yapangika ambaye kwamba hebu mbili ainiyatin ya hukumiwa kwa kuona. Unaiona ni jase kubura maumwiri, yani waisuna kiasi kubwire peke yake. Ha. Wa hukumia tamba wada uke hukumia hano na nasitokura makozo. Amba hano siburwa ni tuwene na mavi. Na wa hukumia waona ambaye kwamba harufu ya kianunga, ama waona ambaye kwamba yani wadhania ambi kwamba hano na habwire alama. Wa hukumia kiasi ya ambaye kwamba hukumia kiasi ya ambaye kwamba ni huku suna peke yake. Naam. Al-ainiya tu ambaye kwamba shia kutafsira kwamba al-ainiya tu ambaye kwamba ijai kuhukumia kwa ziso. Alati ni ija ambaye kwamba laha yoyo ambaye kwamba launun ina ambaye kwa marangi. Rangi ya keone karikala kwa ise. Ambaye kwamba au amegu ambaye kwamba warihun ina ambaye kwamba harufu. Harufu ya kianunga. Wabura mahali ambaye kwamba nijase kubira. Mumuruwa kwa ambaye kwamba kuburuwa wana harufu ya mavi ya nunga mahali. Ama harufu ya makozo mahali nunga makozo. Wala makoza ambaye kwamba alama yake hikale lakini unayanuka kiasi kununga utaiyo maka kiasi kununga utaiyo wadhamu ama ambaye kwamba una umwire ambaye kwamba ama una harufu ama una ambaye kwamba yani ladha ya makoza ama ladha ya mavi de kiasi ya ladha yokuwa na maka ni kusona maka ieta ngoma ka ainia wa hukuma kwa kuona ha ama yanuka ama ikala ya alama ama ambaye kwamba ladha yake waiona ambaye kwamba ladha yake ikala. Fala buta hina shida mala mekwa min izalatin kwa kuzulisha ambaye kwamba rangi yake launuha. Kwa kuzulisha rangi peke yake nga nibake harufu. Lakini rangi ambaye kwamba naigo ambaye kwamba kuizulisha. Ama kuzulisha harufu rangi ambaye kwamba nchikale. Hina shida mala hiyo. Lena mtu Muhammad a.s. wakata basiko ni mana chiche uja ambaye kwamba kaala mika. Yani kusuna sakame mbwire mwenguwa yake mchumenamga ambaye kwamba we isunhe. Ambe kwamba isunhe tu rangi yake haina shida male lakini zulisha hii ambe kwamba hii harufu wala zulisha ambe kwamba ni jasa lakini rangi ambe kwamba inabaki na shida male marka shekha kama fala budda na shida malo min izalati launiha kwa kubaki ambe kwamba rangi yake warihuha na ambe kwamba na harufu yake wa ta'muha na ambe kwamba ladha yake na shida male lakini kwanza wewe jitahidi ambe kwamba ni jasa kuizulisha wal hukumiyya tu ambe kwamba je kuhukumiwa allati ni jambe kwamba la launa haina ambe kwamba rangi male wala riha wala haina harufu male wala ta'ama laha wala haina ladha male hiyo marka ya hukumi wa peke yake yakfika ambe kwamba yakafi wambani jarul ma'il alaiha ujerema ziambe kwamba haja kuhukumi ya peke yake yani kuhukumi ya hano ambe kwamba sibwa nijasa ukasinya ambe kwamba haikunuka wala ambe kwamba yani yaani ukadala vino ambaye kwamba unaizema ulimu wako ukuona ambaye kwamba ni ladha yake wala ambaye kwamba rangi yake ukiona ma lakini wa hukumia ina hano kupirikiwa tena na makozo wa hukumia peke yake kiasi hiyo marka yatoshwa ni kumagira mazi peke yake wa magira mazi peke yake wadukira hivyo marka ina shida mala basa na fasulu hadha fasulu shaka jifundisha oo nijasa ambaye kwamba al-muqallada tujitogire. Achika ambaye kwamba tatuhuru ya dhahirishwa. Bisabuin ghasalati wa kusuna marafungati. Baada izalati baada ya kuzulisha aini haa kuona kwake. Ihida huna biturabin maraya kwanza ongo sunhe ambaye kwamba na msanga. Kama maraya kwanza unazimiza mwisho ongo sunhe ya msanga. Wal-mukhafafatu ambaye kwamba jihuhire. Tatuhuru ambaye kwamba dhahirishwa. Birashi ilmai wa kumagira mazi. Alaiha amnanga ma kumagira mazi. Maalagalabati pamoja mazi ya shinde nguvu ama kozo. Wa izalati aini ya na huzulisha ambe kwamba kuirangia kuizulisha. Walmutawasita tuje kati kati. Tankasimu ambe kwamba japangika ila kismaini ambe kwamba khemumbiri ama mafungu maidi. Aini ya ti ambe kwamba ijikone kana wa hukumia tena ijambe kwamba ikuhukumia kwa kudhania. Al-ainiyatu yikuhukumi wa kudhania. Allati nija laha yoyo lounu ina rangi. Warihu ina harufu. Wadhaamu ina ladha. Falabuda ina shidama le min izalati wa kuzulisha. Louni ha rangi yake. Warihi ha na harufu yake. Wadhaami ha na ambe kwamba ladha yake. Walhukumiyatu yikuhukumi wa ambe kwamba kuhukumia. Allati nija la louna.
hainar ambaye kwamba rangi male, wala riha, wala haina harufu male, wala taama laha, wala haina mwile, wala haina ladha male. Yakfika ambaye kwamba wakafiwa, jarul mai kwa kumwagira maji alaiha mnanga mwake. Hadha bila tawfiq, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wallahu subhana wa ta'ala a'lam, wa billahi atawfiq.